Yafunde. Aïkam tete, aïkam boule, Yafunde. Donne-moi les jupes, maman. Tendera ezima wana sururele. Hein? Donne-moi les trucs là, s'il te plaît. Je passe en correctionnel encore une fois. Le 10 février, il se passe en correctionnel encore une fois. Le 10 février. Je passe en correctionnel encore une fois. Le 10 février, il se passe en correctionnel encore une fois. Le 10 février. Je passe en correctionnel encore une fois. Le 10 février, il se passe en correctionnel encore une fois. Le 10 février. Je passe en correctionnel encore une fois. Le 10 février, il se passe en correctionnel encore une fois. Le 10 février. Je passe en correctionnel encore une fois. Ah. On a un goût. Wana yanguni tsaili wata i tsaili arugwa je je naruvulike tsena naruvu passe en correctionnel encore une fois le 10 février je passe en correctionnel encore une fois wana yanguni. Narce manapa binamiro wanyanyu rurtse bimnyanyu ai le 10 février je passe encore une correction et encore une fois
Zera busbe wa journaliste nangishesh tuandazumu ni isome. Bonjour tati sabu tsaele wata. Sabu biki afete mana arongwa amba sa mère n'était pas présent le jour de son halal car sa mère était enceinte de sa sœur, celle qui a perdu le bébé, donc sa sœur est mineure parce que de 2005 à 2022, c'est 16 ans. Aou wami de Tsaelewa, ou elewa fait. Ouais. Watu wangu na mje. Bikire eleza watu wanamana bikini sanu eleze. Ikiwa enda taujo para watu vana. Biki nsa nanda buma mamtsauni biki korele dzivani mana biki usfikir nori dagunvanu watu mabebe watu mabebe namje namwire watu namnave nalale mashfatige betika vanu mnambia tati koko tanaija kulamba ndzandala namnambe ojo amne nalale mana tsifatige soif. Niki tengelea unu jweledzi watron mana madza trongonwa tishina wanya wa madza telefoni tiipata hunu mtu juwa mvele hezi mesaji hunu journali nami nahirongoa na mnambe babo ndedza nguna lale mana nsinzia. Ikirati na mundi. Ikirati maswati na mundi ndebensu. Mana zuzi tikia kurengama dzivani. Kwanini, kwanini, kwanini. Kwanini, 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 hey, kwanini, tunda. Bon, assalamu alaikum. Bon, amle Mohamadi. Yo, baba ewa, ma jumelle mwete mrongwa ou. Bon, orongwa ma fetu am tsingale wanangu. Leke jau, ambanika mtsongale de mwezi mwa suona. Be apre wa shitu, yantukia rangu alihidza miharamu yangu. Mazuku wangu wantu mama. Esajo orungu wamba ambazo. Fami yangu pia wamide na imenya miharamu yangu. Basi yo, yo shitu yo intuki ya swafi. Manamka orungu wa shitu ya puwa mwaha ama ya yo mahadisi ya upuzi. Hanya upuzi tule leo shadia. Basi ilo vani. Untezesheri. Untezesheri onivo vwa orungu wa mazuku wangu wa mtezesheri majimlati. Basi wamshadia usijikaza harmabikira. Usimainzi makatraka Marseille maronie. Tinini babo ifanya waleta, tinini tiwolo tibura zangu zi, rende ha... Hamwanzano ya babaho mazafu. Utini bale urenge mwono utinzi, amba ufanye damu. Elo, amba uparwane na bikira shadia. Ne kavaka rien, rien du tout, bikirate usijano la bawantu wabo, batizana zero ngombe nza
vocalise, vocalise, je viens mana. Il est vocalisé, le zao trongo na bikratia tsakaze ambari alolo. Bikrati. Bikrati suregia nuregia, mwambia mana kukiru njibu na imwambia betu junto regia trongo zangu. Bikrati suregia na matrongo za ulolo, arabu zita rjezde, tazlawe ya mwamana leo vokatsu hea vana. Jiji. Bikrati releze manao kukula usulidza watu wavote na vale nesimuambia ni hadisi watu wangu. Kaito kamana mbavale bikrati asilihidza watu ambavale asti nono. Bikrati ajua mba ilihidza we paravi wae zinurise vi. Mana mi muambia ni wami hangu hunu wa mtono vizanyu. Mana nekavu ndeta mtu anveleshe mesaji tuwa au mtu andeta ani hangishia vale au tsireti bwa vale wa mstona tena vizo bikrati lazino bomu ya dis na wanyu tu viz na izona tsizona zo chubuli zangu bikrati rele zemana tini zianu unese zira kuzivale mehe mana ono hajuangu unu honrota urde mayaho wajuangu unu honrota urde mayaho mayaho sana uhajuunu unu unde mayaho bikrati mtuwa hilo za mwana ahimira kamira mtuwa hilo mweleza mwana wahe karsa hamba amira mana amvyo yu vinga watu amira watu amira yu vahidza watu amira wabo amvyo amvyo yu vahidza watu amira katika mba meho tulika kutse mbinga bikrati releze mana tini mayaho kaja mana tini baba uswa dizan baba ubioloji kaja liwe baba ukambuda kaja rele zimana tini kusojwele zabuwa mde niliza watu. Biki papa mpomotera au shukiza wuzi. Allowance mwambia namba biki mtu wakandambrumiza wakota hele zue na umotera shukiza wu. De zamangu bikirati mtu wakaurumiza wa shiha kwa ule semontonto. Helu warungwa mba katikana mwana nyaho katazada gunanyo alata de wawa la hule tia wajima zao. De wami hairi botonto kwa hutala. Ta kwa zao shitu babu ya jartidi ya tambu da gunatu. Bikirati lera zamangu wa japara mba montera uo. Ukababu upuliha atala rama atala andrezae. Ujao ketwa bo zingiza zingiza tamjo mpara Muhammad zi sumbari di mtamu msamidze bikira. Maya humana tintakasha di baba ho de asha. Nisuhele za bikira tia marijuwa mba motera ushukidzwa na la kwize. Mama ya uya ya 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 ya. Bas. Mana lera wa okojololo mana urongwa baba wakafundi baba wakampu wakafundi lera jama jama ka makabi ule makalo maruni mwafanya ta kayakiri baba wada kamladza mwana wantu wu amladza mwana wantu wu na vavu ninde bi watu nsani sumevan mama Rihanna Rihanna va au diable va dormir te dikon va wenda dzoka mukushoshinana na va wena mzera buzi. Mama Rihanna babo suhuto wa mana babo tsita jangale mfumbula shina naona na tsababo ba dormir. Zati mto wa mama Rihanna na ralali. Safekele ra aja wa ebiki wa dungana babahi kambo. Ne so dizan babahi arongwa babo babahi a hayati. Mana nta kudungana babahu kambo di aja mba hulela hulela jej. Alele jimbila hel timbel gi mwenye mwakusha msamidza zo mamadi. Anafanya mwana watu wa mladza
afanya taka isikiri autike uvingi hazama ngu moja hule makandra vale nyumba hazama ngu amrangu nakakiao watu wa disamba za baba wa uvingi bikukulie ule mama dairongo na mtujwa mbao ya zamangu mana zamangu wadu wa shiakwa wode mtu wakao wakana nyumba mba waya kuketia mshewa nyumba ya ikao amivujua na bahani mwende ule mwende taa ulo katade isha yao wawedu wa jadzurungwa mwenye mbaruka utiasha yao ya ilawa ivingi damu mama dika karungwa tambo ukatasha yao iti yao ilawa ivingi damu wabu wa ukonfirmi shtuza umwenye uja rungwa maulidziwa Miki, mana uliza. Tikati mwambia ni watuongo wamba, uo mana liza wamba, mababa nyudu wa mfuruwa, ndivu ilu wamba iba bahe kambuda mfuruwa. Na waede haka akozi ya moru ya babahe kambu. Mana babahe kambu haka juwa mba, kiasangia wavu aliza babahe kambu haka munagari, aonole rakulihiza watu, andrambi ya mtu wamba babahe da mfuruwa, baba ulasikwa nataki, mana ajuwa mba wei natujuwa mbilu wazo. Asikuwa na taksi ni kama wafu taksi ni wana shukugari ni ba au afuasi babu di wawe mkira tu shuketi wafu babu shotu mana utahavi babu nsushuele za watu marene kama mshu mketi tu wafu apremsi nire mwanambia tati basule na masera basule uleka na masera watu mvulikia yodo mdo na masera mana mvulio mba tisina masera umtaporo shuvulikia na juwa mba zilitambu wami menza nvulikia kwele wami menza nangukia tambu Bikira tu zamana haramu, bikira tu wawe mtuwa utseha mtuwa mba zamana haramu. Wawe mtuwa utseha mtuwa mba zamana haramu. Kusona bata wanyumliwa wanyu babu mvulikia ni amrengeni swafi makuyo. Mana nyumsumjua feta mba pulea na mwanavali. Asun, avira ndambi wanyi amba wanahana haramu. Kamusona mba babu wanyu de mwaperde. Ha? Kasona surongo mwende mwaperde la teti mana simlabani swafi na wanyu kamusikiri. Bikirati, tili uturumwa hao kwa mtuwa nira vani, anrumwa wambari, umbawe bubukira, yowe mnafiki, uendre, umliza bubukira, umsefira tale ujo msifu, beti madatu hujibia. Simwambia mtu ni basu wanyu mkono mvulikia wanyu kama mzuyo amba uwe kasifete shto ya he. Waine kama zapa raa mtininu waisho msefira unu tane ka unu mazapa ngatongwa bana. Waisho mrenga unu msefira amsifu unu mazaka msefira. Wayo deheli ya he. Yo deheli ya he. Katojo wafanya kalitengina. Wanyu msojo amu mvulikia tu bikirati na wainu mlabani. Bikirati mnafiki tanka mshindu msifia. Mshindu msifia ni unafiki wahi. Bevale waisha vale nolihidza norungwa pari mjomangale para pari manavi. Mana nekaka vizile kasinazo wae kainshi. Zile deshtu za inshi wuna wae. Mwelewa. Safeke bikirati mnafiki ranguha. Lena unyumjomba msumjomba bikirati mnafiki bewa jorungwa. Zile azurungwa pare umje mjomu mgali. Bikirati wawe baba hukambu da ufuruwa. Bikirati udza mwanaharamu babu wanaharamu waeraru. Bikirati oti mtu jolimba la babu masuna na matuwa suangala mare wani. Wawe mbani. Wawe ujoketi yaude vitu wasili rijawzi marke. Manarketi suudza. Wasiru suudza rusanya maisha yatu. Baso hundu nga. Basi vani tanu tse bikirati. Bikirati vanu wami tusuhuti ya shuhuli. Hmm? Kula mtasena na ulua suzungwa marikiza. Basi vani shtu uhodza utini wa yuona misivaine na papanasi wa selema. Suareza au neka mzuanda warenga neka mgazja neka maore. Yose pa gratu. C'est du foulous. Wami tu hedu nona vana mba watu nunguanga zjoro nunguwa mwa ruwana na wanzunga zjongo kwa mandezitu vani. Ununua chari zao vani, ununua wawo, ununua situ zao vani, wawo. Kaila paru ntia shuhuli. Mana suudza,
alamsa parubli zarubli tsirongwa tabia zao de tizivenze masikula mwenza tabia de katso jangu mwenza tabia urde wawe safuke ushuke tsivavwa iso no waidzisi furde babu waisifu babu waidzisi furde babu ama watu asingale ama kamwe masheri matitira na valo silidza wa mama bikiratu wawo mwenza shonga ah la jalousie voilà tcha le mot mano jalousie aussi fa risija na zamana laila tizo risija mwana pa mwana pavi bikiratiwa utso na watu waena ujiketiwa vwe unisifie mihari yangu unisifie situ zangu alhamdulillahi rabla na mina mana usinisifie zubi kusinenyazo safeke bikirati tafadhali ulishe bene katide na mne kushindu enshi wafanya maisha bikirati leo watu umeza mbao mnafiki bikirati wambia watu wafo mbao nasedei ufikiri ujurungwa maru kutera uende ya jiji. Ujaurungwa tini hajiji. Ambia watu wanda uzurungwa. Rungwa watu wanda uzurungwa. Umana uambia watu. Wanu amba mikiratimu na siki wananyanguni. Amambia ni babu waka. Amambia na mbari. Aria amambia na mbari. Anasedei. Anasedei. Sedei, ulabia watu amba unasedei, ata wahenda hajuji uendro lileo, uendro walile hajuji, amba wawo ufanya zenterimu, wawe, hee, hee, je donne cette base, kase je reste, il me reste 400 euros, et j'ai des enfants, bikirati, utojo laba doa tuwa laba wawo, safke vani jomambiani, bikirati tongwa kandrana yuho, bikirati tongo zalawana nao avirare membi ya japata direkti. Belele na mwambia nikarija bikirati neka na msiba wa skaruji. Bikirati neka afetu wa skaruji. Mana stuzo pia wa zimelanje shtuwa na hai. Ana mabibi shtuwa na hai. Bikirati ana mabibi shtuwa na hai. Kasifete. Vavo wamitu tomsomea banparana nao ebena rumwele wamba na mabibi shtuwa ni wakati amba bungulo nrubala servo yae waeka kama mtu wangina. Bungulo la itengelea waeka mtu wangina. Bikiratari katisa erudi mketi yao. Na wayo disifu vani. Basi tielewa mana alio. Amba anaroho mbi na wasi. Mana katisa erudi mbaki yao. Be ufanya nai kwa mwambia jiji na zozimi yao watu wakaono huvazo. Watu wakaono huvazo. Ufanyozi kri maskini. Wami. Mbani mabonyongu wa parunu na mbatisha vantirongwa mba. Na mumtange tati. Tati na mumtange. Na mumtange benta nfanye jao. Jame. Nzano ambeta sikuna kuludza. Na wanzano watu wa Facebook. Wa tati rifelishe riburu saide tihara. Mana. Mtu na hanameso. Mtu na hanameso. Takana dara mtu. Tina hanameso. Mtu kaji. Voilà bipolaire. Ule bipolaire ava sabani kaun. Auna. Bikirati. Kutse jarabu za mwana laylati. Bikirati wande dukani sendenu walona mana mwana laylati. Warwefa nana laylati. Kama ule laylati. Bikirati akadungana na mayahe. Mana. Mwana walaila tuwe kamji bikirati. Be bikirati anda mpara mwana walaila ti wadungana na mehe. Madza lera mehe nesedzo mba sawa na uhajunu. Mana mehe wa bikirati sawa na uhajunu. Uhajunu humu kwa unsa na mehe wa bikirati. Msuona. Uhajunu sawa na mehe wa bikirati. Wanda wampara mwana walaila ti wamdisa. Wawuma na kibuti ya. Ula mwambia aha. Wauma na kibuti ya amambia marungwa bia basa vani nito hurema vale amkini tisujwa mba wanda kawambre mawandre zao
banam tsole andre amambia maya shtwili anambia mama vom traka dungana kadungana mwanako kumtsala laila tana mtolea mwanae ule foto la maybe kirati foto la maybe kirati la itolwa maybe kir ule mwambia bade unu koko de lini kalvingi na kalaga mana koko lo vinga kalaga alikali vingi nakala gavaye mwanamtole alomtumea alomtolea bikirati amwambia akafungu fuluara aifanya bule mbeli bani alomtolea foto la bikirati alompara mwanamtole anongwa ehede unu bikirati atahane mana ule de hanati madina hanati yani yata tayampara bikirati de hanati Betri hanati mwenye madzina wei hanati. Hanati. Mwili wa wei hana. Wei hanata hanata. Narumire hanata mana hanati. Narumire hanata. Wei hanata. Wei hanata hamwe. Bikirati. Wei hana. Wei hanata tsa pulise. Pii. Amba jela kupara daraje lefanyose ndena tsoi pulisa hau hana. Hanata. Bikirati alawa kutana mbrimi mwana wantu. Bibi kiratu fanya nae bibi. Suku yoto mwana laila tidikadiri. Tsiru mwana trongo hawa. Arua we kula wambia antu arua jeda guna wajabwe mlanguwa wangie. Wanambia arunu wambie. Watu kawaparo na ndrani watu wana wenze. Mana yuta watu wangendra nao mwani. Lazimu wende wenze. De lazimu wawira wantu kawato jamana. Ukamu irima vuna jahaho. Ni kwa lawa wenze uketide weti unu ufanyo na direkto. Urde ligari langu sikuwa kali. Mtu mswa mitatita be. Nafanye post pub. Watu wangu. Jipo. Zamasalu vatizan. Bono. Ini njeu. Imi vert mélangé. Vert mélangé. Inana nuaria he. Tiani. Zini mwa ipinda masalu vayanyu. Wanyu kanur kamatea. Jipoyo kanyangu kai kanziro uri. Nalburodere kanziro. Tiani bordo ya he. Madamono zini. Tiani orange ya he. Zini vande orange mélange bevoa ini msuzone na mneni. Ini mélange bevoa orange tout court. Amba kaza mélange wa beva le ulan vinga des mélange. Tiani bleu royal. Be uto para nekati paka upare nje uzini. Zini vaza mélange. Vwa ini kula couleur na mune se dzan vale ina mélange. Ina sauf noir et blanc. Be orange, bordeaux, veri. Na y bleu ini, ini ina. Na bleu tout bleu. Alors on va aller sabuni ya dzidza. Sabuni ya dzinza nduzuri ya urengeledza usomu. Rlawa van. Rsinge ya my gold. Goldi. Tiani goldi ini tumwambia ni na 5. Mana vale kadi manataka na itoa vale mana skazkomo. Bani ini arivajia zuzi. Ede mana kama konuna, mana vale vuzajawa na watu warengi, watu warengi, waregia tena wasaha. Mana zileka yako mabe sabuni na ipoma dhidi ya kumia ni wasona mba madzazi tongu zao za fete. Na wanyumlu la renyo kula mtu watahao atujua atinini. Treze efikasi wala kazi na magaragaja mengi za, shi, zi, za salia zili. Safeke. Na muzi, na mwire bei ni mtu stawi, zae fete nuru ngele za sura yo stawi. Ina ilea hetsiani. Ina mwana kremu ahe, kremu, ini kremu. Siani sabuni. Ina na pomadi, siani mwana pomadi wahe. Ina na iseromu ahe.
Safike mtuatza hao, msitini ni mana kazi sinye ngitena, mana teni mavondringa na zile sinkutia sheri za nziru. Amba usirenga duzeni mbili tu na astuzo na umadza supezi ya 30 kilo. Safike ndi seromu ya. Haya, kaza baki nyengi wazi tinini zauti ya udi. Moni udi tizani. Usitia udi ya ubadi. Unina na sharbo ya he. Na udi wa itswani. Kaza baki nyengi. Kaza baki nyengi na unu to. Ini lera utovisa ufida gonao. Au pia studio na odeur ini usitia iyo tu harufu ya ndani. Ça sent très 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 bon. Mwana le crème. Ini nur mariamu be ini très très tinini ya ngina leje nzuri. Zini vale zika zibaki tu bwana mtaka naringa zini boati mbili de zabaki. Kazi sinye ngi boati mbili tu de zabaki zini. Vavo mtu atahao as ezite wayodhira. Haya. Bikirati arsija nazi la justice na Aida Bobo. Bana juji assis. Juji a jana marte etzia. No juji yoshuka juji mde juji mde juji. Na imarto yangu tiani. Bikrati ande la justice, aja la justice ya trouzuz. Mza mwona juju wa shkizama kiyo hunu hunu. Bikrati aja koli la lili hatu wa lili. Aja wa lili. Aja la wami sirongwa shimaure mana majini ya ujurungwa pia zuluhabi wa silagwa shizungu be. Usurungwa mana vatuenka usurwe shizungu tutujua na nungwa tungwa kaja irungwa hatu. Opiri. Ayayayayayay. Na mlinde be. Aksidenta ifanyie ya uzima. Aya. Voilà. Aja oho, aja la justice, aja arlaba. Arlaba oho amba kasina marki alidi. Bekar tujua raka ifo na mului. Aja oho, angia wa aja arlaba, ari Aida Bobo wo de amzungoman wa edanda kreye imparano. Ajar laba natungu nyengi ajar lili oho. Mana oho akadine mwamarke irapara 10,000 euro. 10,000 euro ya kare mwaebe alilita msona hila kolila valamba. Asija hatuwa ankoru unfwa. Bikiratile rangia walo lila tamba watu wa msaidie. Araro nguamba waifanya zenterimu. Mlaka futijuwa mtili atiji kisaje. Ala wavavo arongua lilita arongua mba
Ça veut dire qu'il y a des gens qui ont des agents qui ont arrivé 1000 euros. Agent Mambia Namba Aïda, il y a 300 euros. Aïda Lazuma a livré 1000 euros. Des manas Lazuma a livré avocat. Waï. Wa Aïda Lazuma Navavo, jugea ka gentimana. Et qu'elle Lazuma a remboursé ta IBF. Aïda a remboursé. Pepe, agent Galiwa Mbawaye Maskin. Siki. Wa ouka ama des réseaux sociaux. Va vous aller chouaka, moi m'paka de ouo, ambazija stolo surta, le ralila ambulo 1000 euros, c'est 500 euros, ya avoka wa Aïda, c'est 300 euros ya Aïda. Va vous le raja adana, va vous re, tiani tinin. Kula hila tsa babouya babouya, ramwambi yama, non, arrêtez, va vous. Pas coupable. Welewa, afadwa coupable. A coupable na pia zitu. Wami vora lawa wenze unu wa mtsaelewa. Vanu unu arongwa aganye belazuma rambourse marki. Wa mtsaelewa, mana mtu aganye. Jelaka lawa vale sans rien. Be alawa rajara angwa aganye, amara aganye, amara na vale. Ambulo alive neka mikrati neka kwangia prison neka unge ungea prison neka sabu uambulo ulive même si 20 centimes usuiliba même si 20 centimes kwa ganye mana aida vwa ganye kambulo alive wawe do ambulo ulive uganye jeje mikrati. Sasa rambe chitwa ganyo ganyo te. Haa ambia wanyo. Babu wa mtu kutuna bedo. Haa ambia wanyo wawele. Zao mba uganyo tin. Arika volwa sursi. Basi volwa kuli latin. Lira wangeo sena koreksionele encore une fois. Wakuli latin. Bikira tu surya tara na mbuzi ya vashua lakani. Beuta jifanyimana utu wambia kana msiba kariji. Kusina msiba kariji. Karijita wa ikanamsiba kusinamsiba upia uka sawasa wa hao. Safike bikirati usiliva wa ikiru wa ihara. Safike watu wangu bikirati tongo ya mwambia ni wabozo pia tambo. Wayata haviza hei. Wamimtoshua mwambia pia vizizo. Zoka zantia shuhuli. Wamimtu nusumtani tu dewanyi. Ta vizo tisista nusumtani dewanyi. Tu prends une salade et un sandwich. Nelewa. Aja rongwa na lili oha lili ta rongwa mba mwambia juji mba waye ulivu ata ay, neka madzato wa topi astu zayi bakishwa na 400 euro na wana sita. Tirongwa ewa la tija tseli wa mana ilakao kula fendi mwa. Aja uvali nulihidza na paru watu wa msaidi wa mbemarke. Watu wa nengao wanzuwa na ngazja wa mbemarke anwarondise fendi mwa yae. Relu wa indi mana akopao kalivideni. Basi tafadali. Nisimia ni wanyumi tafadali. Neka msumba bikirati marike na mumbebe msumkopeshe. Msumkopeshe bikirati marike. Beka toziliva mana waiba kisho na 400 euro. Mwezi. Be asparo 400 euro. Yede mana kula mwezi wa itakari wa javani kama yenda ya. Misivaine. Ya. Utaparu watu walu wa jawa huarondise. Marke yaho, basi neka utopara marke detide yangu ya nlawi ya hali di jame de la vi. Mjifi yangu, beka mtoye senata ata mshia wafi yangu ni kamtoyona. Mshia wafi wana yangu ni bikipare kasi uhu. Nisimambia namba biki mkina muhiripare, akofikiri, nori parato enda la justisi hula ndaketina wae.
Param bingi bikrati tamaim langwa la justice amlache nur gunlatsole la lonulwa SPP mbaswa la hule medzor shukidza buu. Paralom di shavalandreza suhambia. Andreza kake tibabu na wai. Iki katso fanyo wa msile nzo mfanyo kanyo. Tia mkatso para maenda amlive da buboy dzirenda be. Anungwa na. Welewa. Na atowede markeza aida buboy mbezo point bar. Neka mana meme si fwa rekomansi. Ujarungo ama aida ato abi asi ito. Meme si fwa rekomansi asi hirwa ramjo mna mule. Asi shuka. Na biye ya hewawe deta wa hiru wa babu wamba ushuke sendeni kushindu urengata mwana vio perfon wa ushuka sendeni jame tonumia ta uparale sansu gugure garu ushuki safeke fiyangu mwijibe maranta mshia wa ifineka mtu ipara mikirati safeke ushava uketi wawo no uketi no mwelewa Nuketi no babuha norungwa una sedei sedei ta umono mwenyezimu kavenze mtu wa mtinini. Sedei tina sedei wamisu ambia tina sedei. Aisho parana mnande interimu vo aja la justisi. Aja. Kupablu biki. Kupablu pe. Pak. So ambia kupablu. Zahangu mtu waganye waika we rongolo non coupable de wawe coupable tikia rusinya na madzono rongwamba watu hutie utaonye sedi watu wataute prison biki prison neka utaonge utunge tatupaka du watu de wase du tujo utie mana wenda unashtuzu biki utonuka prison Arana CDI, labda CDI. Ah, il est CDI. CDI. Voyez, moi, bien CDI. Voyez, kamwaelewa mwambia ni yo CDI. Bika, moi, bien CDI. Arwe CDI. Na, wode waye, tete demoru, wode waye, naskar buiria he. Ça fait que. Et où est-ce que c'est de? Où est-ce que c'est de? Hi, c'est de hi. Décidez, c'est de. Bikratu, tu as ringon, tu n'as rumbuz, volon buz, tu as ringon, rumbuz. Bikrati, ouaija, kula, ou lidza, ouat, oué. Ouingale, bikrati, ou sin lidza, charzangu. Ou sin lidza, tuzangu. Na bikirati tsavanu wa wadza wavu wamba unakatisa eru parumua. Encore une fois. Itoka na deuxième na troisième. Bikirati vani tsanzizo slidza tu watuwa mtikia manalo tikia mamushka tsibia laho. Basi wae bane na ushonga, mana waika zijivaya na mbaide mwenza shonga, mamushka uvenze. Neka mamushka kaja hao, adivwa kahona mbao mutu. Ukawa ndo mlaba mamushka kala biya, leo banda japana mbao mwenza shonga. Ahubahua basi ondo renga stuzilele na mtu wakana wawa hizitia. Wamtaji utia mafoto ya nguma, dojuti ya tatongotini, jema mbali takaza nladza na hashiri. Tisho watu watongia o pumu, be wami alawia. Pumu zangu na hiku suzieza. Zangu suka dusuma dusuma. Vasi dusuma. Surtout prends ton temps, baby. Et faisons le dusuma. Ouh. Wele wambibani dusuma. Tule nja onai. Dusuma. Wawido toka uvavu waika hau. Wajungulidza wa ingi wa ntuna vale wa surungo wa loto la uvenza hu. Waiketa mbaruwa remem tangu wafanye 200 euro tiji 20 euro ndo anu iPhone tiji tini. Mbawo kushindu nwa tuzao mwenyewe. Kula umia no mia no mia atelewa. Ah, wae tena otes de kesi. Dewa mkini otes de kesi balance koko.
Banda kondorenga tinini ya kesi ya mbeyo bikirati. Ha? Bikirati ya jarenga ya jamuhibi ya zimarke. Ushu. Ai, wana shtumoja na kujo idala. Shangebe zini de inde kofi ya juji. Nsandzisi. Pali bikirati. Ana pare au kasina pare. Manale rakana pare tambu ya kavani. Hey, wangu. Aïe, aïe, tu matriculé wa, matriculation, à tal de haute carcique matriculation, la carcique à Paris, van, avavoca sao de sida. Yavavoca evo, yavavono de sida. Ambayavoca evo, yavotailo na Amérique. Nam trocongazan à Jacquelai. Déclaré coupable, Bikrati. Coupable. Ouh. Déclaré coupable. La séance est élevée. À côté, il est dit, on a fait qu'un blanc. Allez, ferme-la. Un blanc, ma ferme, là, t'as rien à dire, madame. Il est toi, blanc. Arrête, même, bien, j'aime là-bas, Nari. À Kaola, il a dit qu'à ce mouton, boire à Nuyahi. Hé, wang. Wami tako ziyo hira uho. Lailati ilera mana kamu habili ya lailata mbako jomno na lailata ya katia tano. Vale vwa joma kamu habili ya lailata toka bazahi amasfanya kinyume ule. Ama usiki kabaza mambia matizisi kiwa hija vani sure mata taloni hunge puwani. Abala hanyue haruwa zi mbio zahari mbio jazibuwa de daguni. Asto asimlabani. Asimla bandi wanyu. Akadunga naona hawaraya he. Madi. Mewahe. Manini. Mewahe pare jambla tato mvutunu gula kula tuhuli la SPP emu. Andre zae. Suwambia andre zae. Haya watu wangu. Meso kamuwa venze tuja jurtu fete video. Be msumona tati na vandra ha. Samadi zana vuvu kutumbua. Avuvu kutumbua na hose mugupiki mana mezo mugupiki mtani tuurengeleza na hose mazatu rota fia imana fia mugupiki yo venza iroteo ilale ni mtu wakia fete la daya venza ilale aprewa ipi ya wipi ita ihange kwa lika ubona bien Ewa, anda mwambia juja roa emeri selibateri. Hehehe, nako joe dada, aruwa emeri selibateri. Meri selibateri, wawe meri selibateri, wawe ramea mawamide selibateri. Wawe matrikilewa. Mamisu mwambia na disi. Bikiratu viri batata ni tita kwanda la justusona wami. Mana mtatoka na ono mna tatoringa tavuka. Avuka duwa mika mwenyewe. Lira warungwa mbakyo selibater na tuwame no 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 mesu ya lipa selibater. Ela ye mari kidi somari. Somari sapele la rutu. Mana nika mwambia pare katueli wabe. Somari sapele la rutu. La rutu hi. Sapele mesu la rutu. La ila on te sou tu bo ban manay bo ban nzo tinin e wakar ngwar pare ka tsukana skotom li shao jijili wi wanyawi bikirati jijili woko ban vjara ndi wa jali dza wato ona bona javan tsadi dza tana mtu bole bo le voulez-vous le misumbishan be madatsinzi skuzimpi après na kujuta msoma parmi na watu wangia mwe page ya skuzini pia msumona tatamba arkana mono imaria jijana tsakana nafa sinsan prepare uno be va na partir de demain inshallah
kula mtongea mwa ipaji atorepondewa apartiri ya meso manamto ajero ipaji meso ikasanyazi atuijere kula mtu atojibilwa meso kamwa vinzi bavua tongo juvza dor meso nekatalemi wa mtana na bonera rtoja tafadhali bikiratasi jano la bawantu vabo bikiratasi mlabe na mvulikie tube wo mnafiki bikrati mnafiki mnafiki na baina sama watu mtula maria pu zangu mtoka na mkin respecte bonne nuit tout le monde je vous adore meso kamwa venze nekati shinditsi malidza meso sto obligé nzo imana bonera meso kutumbua insha Allah kutumbua meso kamwa venze. Hey, amba kumdzame laila tirikadrika kamdzame ya tashitu. Na laila tirikadrika kumjibu bon. Waede atala. Mana laila tirikadrika mjibu amba kondo taunuparumana kata hure matana. Kasubu utu andre uri nyunya andre nukanya subu hii. Na nuone vao vivan. Wawe, tu, wawe mungu kasuona mana madzawa kaburini. Asuona wadi mana wajana. Mbea mungu asunona devolio na wae. Madzawa vinga ulio kaburini. Ewa enda privé jamanuli. Metisu toujours wende privé, toujours je ne parle privé messenger. Nam respecte, tu grisagne. Très bon respecté miso shongo de manamia mana mba katsa hero de mbaki yao. Tuwamea mleo tukatile miwa ta... Merci, tuwamea wani leo tukatile miwa tabanta, leo tukatifanya broche tile tazitia havini. Magazi mana tile miwa, be tukatifanya tude komande ya papana, simana rangu jana da komande broche tiza evani. Mana papana soa ija bikirate ya rungu wao, papana soa ija unu onda zao restaurant ba safke, Van kamwe wakaja nparamba wamide. Wakaja renge zaula zaudi yangu wakomande ranguja. Waja vani vendredi uku. Wakomande shaule ukwaria uhaum vani. Jana mtana waikomande vani. Haya uku de tuambia tutoka na nafasi mkinju sepaya wanda wajihavi. Mana madzagi wakura mana tono mwenye harusa wavingia kajo. Wa boisson. Tibwana boisson kajo mkini taruza boisson na kaju ya maji, na plato za brochette kiasi. Avingwa be papanasa nungwa tagute brochette zifanyo hatati. Beja na papanasa vingwa brochette plato ya kamta. Mana rangu jana dapase komandia evo na rungwa maleo. Neti mpara na kurungwa vale vo brochette zile ajavulu. Azo su zile kato tsaha. Anambia non tatinza brochette zangu mtana nizigi. Ajava vo, ajana nge brochette zahe na toviae na putuljivao. Ahe ya zahe. Bikirati mnyawa aspara marke zahe. Waweke tike kakaka. Zahangu sambusa zifanyo hatati zojiva. Mana jana raha sambusa. Papanasa komande sambusa zahe. Jana jaringe 10 pake za sambusa. 10 pake. Yo 200 piece ya sambusa. Airenge asubu. Vangamwe mtaramanda irenga ya zahe. Na wawe biki ketiva. Wawe misvaina. Na balele jarzuma na juamba misvaina. Hiruwa valala wa taunu. Ile marke. Safke bikirati wa jorungwa mabani neka ununo tifanya foto na misvaina nwa nitahamariki ya nibezu. Uelewa. Anunua zituzai, asununua zituzai, akomande zituzai. Akomande na lewa tuwa na purubwar. Mana wajibu, kwa nambia tati.
tirumuntu anambeko lizahe manule mana mlango kaubalo alata kushinda alata bitika mtu wakava nanda mvelishiazo ato pulbuar ambia tati tuvelishia ho tuvelishia na pulbuar ewa tikia tikia baba nsumbloki bas nsimzungwa ijovira honu mbloki Sifa inga timbloki, maza timbloki, kawastambu. Safekia jato purbuari, yo purbuari boli, pite. Na ija purbuari le rayaja, tono purbuari ya jaya. Swafi. Safekia bikirati, omwa si travaye, de ato purbuari be wawe. Wawe la umie tu unza nerejao, unza hajao, unza ata wanadamu tukiwa na mezi. Ibe wami kaftamu ato tukiwa na wami imana mtimia mtushitu. Wami timia mtushitu zahi, jame. Kavutamu ato rongo Facebook wana matale timia. Wamu ufanya alhamdulillahi, robila na mina. Iwanyawe, avu adina nbilali tusumuona. Adiman bila tsumona manade manaka mwira na dia dezilo la mtataka na jo mfanya na iswafi voka mwira na dia dezili mfanya na iswafi. Msimambie de trobe mfanya na voka mwira na dia dezili mana waede woma na shono adiman bila alivobe wano fundo heka wabani basi. Naba katoka patronu hae. Bavon simulisha no watu wangu kia mana madzari na 20h na mtani lali mana mtani mi 4h du matin. Neka 4h du matin pare kitibiki, 4h du matin tati vefer kutumbua. Bavon watu wangu watu watu kutumbua meso kamu wa venze, asubu hina tata toka nas kutumbua. Nelewa. Lazimu anda tasiri asondro ufanya tungo tandre waida to difanya utanambari watu wasirugwe katuka na sikuwa tena uprison wasitirti watu prison wawele utofanya utogo za uta utule prison bekavu tabu watu jorenga wawe mana watu wa ushitake udovu wafanya utongo usirugwa makutena siku prison unu andre ta umfanya unu ta ulamba kondorema mwana wa watu mana utamle mana tinta kwa kumrema demea hezu zomona la justice. Babon sumlisha na tongu madza vrema coupable bikrati. Babon sana zangu sana ndana hose mogopiki wangu. Njwe ni rengeleze wana tongu wangu nvuvwe muhari mana kutumbua vuvula huku. Nvuvwe kutumbua meso nsani mi 4h du matin. Na ndisoha ikutumbua babo bizu watu wangu. Tuonana meso insha Allah madana ifanya ikutumbua watazangu tu libru. Nitufanya mana video wa vorte. Bikira tu slabi watu. Slabi watu. Mesoko labi watu wangina ujo msike. Wa mta wangina ulihidza mjumofu. Mana wa plusu siridza, plusu savanser seradza. Tunadiaza, tunaoketu wabu. Wa. Nataka zarla zana hashir. Kazarla zana hashir. Iwa raka mlivavuka. Aha. Ule kaka na voka. Ule avoka d'office. Walo avolo tu ule. Manajela kana voka. Tom defende avoka d'office. Zamangu da kamlivia voka wahandra ule. Zamangu kamlivia tena voka. Ule ka d'office. Ehe komi d'office nsuhambia. Avoka komi d'office. Da kavulo mana. Sumdisha nbi wantrongo watasaja komande tawane su bisous, je vous adore mes chéris. A demain insha Allah, ou demain on fera la vidéo. Watu waliona mwende mwa mtangilie mnyanyu andra afanye tongo zae.
Bisous.